Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusu swala lake lilokuwa linasemekana ama kusimuliwa katika mitandao la kuhusu yeye kuwa na mpango wa kununua private jet, yani ndege binafsi. Kupitia kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na Leon, ameweza kujibu kauli hii ambayo watu walikuwa wanainong'ona kuhusu Diamond kuwa na mawazo hayo, lakini ameweza kueleza mambo mengi lakini zaidi ni kwamba anasema kilichokostisha ama kilichofanya mpango huo usitokee ni janga la corona, lakini kutokana na maingizo yake ni mtu ambaye hashindwi, bali kwa sasa ana mengi ya kufanya ingawa wazo lipo. Ameweza kueleza mambo mengi, alafu pia ametuweka wazi inasemekana kwamba analipa zaidi ya milioni 200 ambazo huwa analipa ni mishahara ya wafanyakazi wake katika taasisi zake zote kwa mwezi mmoja. Yani kwa mwezi mmoja milioni 200 na katika kwenye mishahara ya watu ambao ni masuala ya TV, radio na wengine wengi kama mafotografa, na wote ni matumizi ya mishahara ya wale waajiri ama wafanyakazi wake ni zaidi ya milioni 200. So katika upande wa kodi sijajua imekaaje kwamba atakuwa analipa kodi kiasi gani, lakini hebu tumsikie Diamond Platnumz alichokuwa anakiongelea. Ukipata jeti yako, kuna jeti zipo nyingi sana, watu kisikia ndege wengine wanashtuka sana. Of course ndege ni gharama, lakini ukiwa na system nzuri, watu wazuri wa kukushauri, mimi yani kibiashara, hata ningeamua kusema chukua mkopo tu, nikichukua mkopo ningenunua. Si unapata dola milioni 5, dola milioni 4 zinapatikana. Shalitoa kwa bogi kibili tu ndege na salamu ilikuwa dola milioni 4.5 nafikiri. Dola milioni 4.5. Sasa dola milioni 4.5 means something that I can afford. Shaelewa na ni kitu ambacho nikisema na kitakufanya nafanya. Shaelewa kwa makini, lakini sasa usifanye tu kwa sifa kuonekana tuna jeti ili weje. Una plan nao gani? Nimekuja kwa kipindi mimi wakati na nimeshatoa deposit ya Rolls Royce. Ndio kipindi corona imeshamili, nimeshalipia Uingereza, natakiwa niende nikaiangalie. Niko Paris, nimeshalipa, nimetoa pound 10,000 kama kishikizo, nilikuwa nauza pound 159 kama milioni 450 hivi. Sasa unailipia afu kasa Mungu wangu, nimetoa deposit afatakiwa niende alifanyia Meru mume wake na nzuri ya usafiri just shalipa pound 10,000 kama kishikizo, nataka nitoke Paris kwenda kuitazama corona imeshamili. Kwa makini huwezi kwenda kula, nataka mrudi Tanzania, mnakiwa mrudi Tanzania. Situation haieleweki, boda zote zimefungwa, anasema utanunua Rolls Royce kama 450 mpaka uingize Tanzania, mpaka uje kuclear kila kitu. Mzee wangu alitofika kama 650, yani hiyo mpaka nimekaa pale base.